Unapotafakari safari ya miaka 50 ya upadre na unapoanza mwaka huu wa 51 katika wito mtakatifu wa upadre, padre unajisikiaje? Ni zaidi mshangao na kumshukuru Mungu katika upendeleo, kwanza katika maisha yangu ya binafsi, Ndio. kwa sababu wengi tulioanza nao wametangulia, na furaha kubwa katika historia yangu ya binafsi tu kwamba ni padre wa kwanza aliyezaliwa mjini kwa padre, Ndio. hapo tena wa kwanza kufika mwaka 50. Basi ni changamoto kubwa na ni furaha kubwa sana kama Mungu kanipendelea sana. Hongera sana baba. Nashukuru sana. Kwa yule ambaye leo atakuona kwa mara ya kwanza, anajiuliza Padre Stefano Nyilawila ni nani? Unaweza kutupa historia yako japo kwa ufupi, wewe ni nani na wapi ulitokea? Kwa mtu wa mara ya kwanza, Stefano Nyilawila ni padre, mimi ni padre Mkatoliki. Ndio. Wa jimbo kuu Dar es Salaam, na katika kuzaliwa Dar es Salaam enzi ndo Kariakoo ya zamani, sio siku hizi Kariakoo Makuti. Ndio. Katika mwaka 1949 nilipozaliwa. Ndio. Nikakuwa baba baadaye akahamia kusehemu za Temeke kwenye Madarake. Ndio. Basi tukulia Temeke, lakini kutoka Dar es Salaam kwa tulikuwa ndogo. Ndio. Ula katika na utundu wangu wa mtoto mdogo, basi nilifahamika katika utoto, nilifahamika sana sana kwa sababu ya utundu ule, hasa kupenda baharini, kuogelea, kupigana watoto, nikafahamika sana. Na katika utundu ule katika kupigana, mara nyingi ninapopigana ilikuwa na shinda hasa baba na mama walikuwa pata makesi. Ndio. Mtoto mtundu kama mtoto wetu anatia nini na nini. Sasa hiyo pengine ikawafanya wazazi tatizo hilo watalimaliza namna gani kwa mtundu mne. Ndio. Basi kwa wakati ule padre wa Kurasini parokia zilikuwa 4 tu Dar es Salaam kwa ule. Mwaka gani huo Mwaka 1949 mwaka 50 zilikuwa 4 tu Dar es Salaam nzima tu. Kurasini, St. Joseph, Msimbazi na Mbagala. Ndio. Sasa Kurasini baba yangu na yule paroko na baba walifahamiana sana, kilikuwa parokia kaja watu wa kusini. Ndio. Watu wa Songea, Lindi, Mtwara kwa sababu Benediktino. Ndio. Na babangu zosele zao tukasongea, basi walifahamiana sana wale padre wale. Ndio. Sasa wakazungumza naye tufanye nini na utundo wake. Basi wakapendekeza mtoto akimaliza darasa la 4 hapa aende seminari. Ndio. Mtu wakasoka mpango. Ndio. Hivyo nilipomaliza darasa la 4. Ulikuwa ukisoma shule gani baba? Mimi kwa Katoliki kwa kusoma shule ya Mbagala kwa Katoliki. Ndio. Basi kaambia kwenda kumaliza darasa la 4 ikapeleka kutu seminari, na mimi kwa seminari lakini sijui. Basi nikapewa darasa la 4 na wakati bahati nzuri baada ya uhuru 1961. Ndio. Na katika ile haraka ile mimi ndio niliongoza bendi ile utoto mdogo pale kwa uwanja wa Taifa kutoka huo. Mwaka 61 ile tarehe 9 Disemba. 61 ile tarehe 9 mwezi Disemba. Sasa kufika tarehe 20 ngapi na 3 nikaambia bwana safari kwenda Songea, kwenda seminari Kigonsera huko, ambapo kwa sasa hivi ilikuwa ipo katika jimbo la Mbinga, lakini kwa wakati ule jimbo la Peramiho. Ndio. Ndio mashango kwenda kule kwanza seminari mwaka 1961. Ndio mayango wa kwanza kuzaliwa kutoka nje ya Dar es Salaam na kujua kule Songea na kujua nje ya mjini. Lakini katika maisha ya watoto ileta furaha tu kuondoka. Kakutana maisha mapya ya seminari kule. Katika mwaka 62 tukaanza darasa la 5 seminari ya Kigonsera. Mwaka 62. 62. Ndio. Sasa ile katika maisha kunde kafanya nibadilike kwa chama cha mjini, kwanza maisha kuacha kupigana. Sasa pale ndio kusali pale nini, pale pole mtoto nikaadapte kwa amna shida. Ngao nilipata matatizo mtu huyo mtundu ni ana nini, yeye tabia gani, wewe atakuwa pale, mbona mtu wa Dar es Salaam tangu Dar es Salaam inakuja hapa, lakini kwa neema za Mungu ndio kaza kwa adapte taratibu kazoea. Mwaka 62 huo siku zikawa zinazidi kwenda. Ndio. Hapo basi likizo na kuja Dar es Salaam kuna afu mwishoni nilipofika darasa la 7
mkurugenzi wa mito wa Dar es Salaam, sasa ni Padre Massetus kwa chini, ndio akasema ukimaliza kule lazima baadaye uje kwetu kupeleke sisi kwenye seminari yetu Bagamoyo. Sasa mimi kule sikumweleza kwenda Bagamoyo, sikupendezewa kwa sababu nipo pwani kule, nikakaa kimya. Basi baadaye ndo nikaendelea na seminari kule Likonde seminari mpaka kumaliza Likonde. Baada ya kutoka Kigonsera. Kigonsera. Tukaenda Likonde. Lakini kutoka Kigonsera bahati mbaya shule ikafungwa, ile Kigonsera ikachukuliwa, wakafungua sasa sekondari siku ya Kigonsera. Tembea seminari wote wapatuhamishwa wote dasa. Ndio tukamia Hanga. Ndio. Kwa sababu tukawa wafunguzi wa Hanga, kutoka Hanga tulikwenda Likonde. Afika Likonde form 3 afya yangu ilikuwa sio mzuri. Nikalazwa, wakanifukuza. Nasema mama sifa moja hapo nini kwa afya njema. Basi nikaja kumalizia ni hapa St. Joseph Dar es Salaam. Ndio. Sasa kwa kweli kuna connection na wenzangu kule, naandikia barua. Nasema bwana, mimi nitakuwa padre tu, hata kama nilifukuzwa. Mimi nitakuwa padre tu. Sasa nawasiliana, nimechapa na mawasiliano zangu na nini, kwenda vizuri na nini. Sasa zangu nilipofika wakati mtihani wa Cambridge wa mwisho ile. Ndio. Karibu wote kule walitoka kwenda kwenye seminari zingine sekula. Mimi nikachaguliwa kwenda Tabora, nikakataa kwenda Tabora. Sasa mimi nataka kwenda seminari Peramiho. Kwa basi nikaenda seminari Peramiho kwa mwaka wa kwanza na wa pili. Mwaka gani wakati unajiunga? Mwaka 1970. Ndio. Sasa mkurugenzi wa mito wa Dar es Salaam Padre Massetus akisema ikifika ukianza mwaka wa pili lazima utaondoka Peramiho kwenda Kiparapara kutana na wenzako. Kwa basi nilipoanza philosophy mwaka 1971 kwa 72 nikaanza Kiparapara seminari teolojia. Teolojia. Ndio. Kwa wakati teolojia ilikuwa miaka 4, lakini tunafanya express sisi tufanya miaka 3.5. Ndio. Ile nikaanza pale Januari. Ilipofika mwaka 1974 nilipata daraja la ushemasi kwenye parokia sasa Chang'ombe Katoliki chaanza baadaye kwa mikono ya askofu nani? Kwa mikono ya askofu nani? Wakati ule askofu alikuwa marehemu Madhama Laurent Kardinali Rugambwa. Ndio. Wakati ule. Lakini wakati ule seminari ndogo alikuwa bado Maranta mzungu. Askofu mkuu Edgar Maranta. Ndio. Basi nikada Peramiho, Kiparapara hadi kupata shemasi mwaka 74. Mwaka 1975 nikapata daraja la upadre Msimbazi, katapeleka Msimbazi. Na hayati Kardinali Laurent. Sasa kwa bahati nzuri mwaka tulipata upadre ulikuwa mwaka mtakatifu wa jubilei. Ya jubilei. Sasa ilitoa ofa kwamba kila jimbo kwa wakati ule ndio moja akapatia Roma. Ndio. Sasa mimi nitakaye nikapatia Roma, bahati nzuri askofu wangu alikataa. Madhama Laurent Kardinali Rugambwa sema haiwezekani, wine wa kwanza tuwaone, haiwezekani akapata Roma wasione. Basi mimi kaniuma kweli, sikupatia tena Roma, patia Msimbazi. Kwa hiyo ulikuwa ungeenda Roma baba, ungepewa upadrisho na alikuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani wakati huo. Ndio. Mwaka jubilei ndio unapata na upadre. Ndio. Tarehe 13 Julai Msimbazi. Ndio. Sasa wenzangu walikwenda Roma. Alipatia Roma tarehe 29. Mimi Roma ningepata tarehe 29 mwezi Juni. Sasa na nyewe wakarudi tarehe 12 ilikuwa siku moja kabla. Sasa kuna 3 napata upadre. Ibada wote wakaja kwenye misa ile. Sasa nilikuwa nikacheka. Sasa tuko wote leo naelekea mikono. Sasa ilikuwa siku ya furaha kubwa sana. Wamekwisha kutangulia tayari. Ndio kwa padre wa kwanza na kweli kwa sherehe kubwa sana. Ndio. Kwa Dar es Salaam kuna padre wa kijana na kwa sababu ya utundo tu wengi walikuja hata nini hasa mashabiki wale Simba Katoliki Sunderland. Ndio. Sasa walikuja kwa sababu nichezea Katoliki Sunderland nichezea mpira basi wenye bado alikuja basi ilikuwa furaha kubwa sana. Ndio. Na ikaongezeka furaha kwa sababu kuna watu wengine kutoka Ulaya kwenye basi yenyewe kaongezea kuongeza furaha ile sherehe yangu. Ndio. Ndio kwa ufupi hiyo nikawa padre, na baada ya kupata padre ndio first appointment na pangwa kanisa kwanza Oysterbay St. Peters.
na kwa wakati ule tulijulikana kanisa la Nyerere. Ndio. Ilinishtua kwa sababu kwa tu kwa semina nikapata upadre St. Joseph wastabia tutakukaa bwana, mimi sasa Kiingereza Swahili. Sasa bahati mbaya yenyewe Ndio. nisha Kiingereza na kanisa la Nyerere. Ndio. Lakini mambo ya Mungu ya ajabu. Ndio. Na katoa mimi pale kama ya first appointment Oysterbay, aliyenishangaza ni rais wetu wa kwanza Nyerere. Ndio. Kwa mara ya kwanza na uhubiri, sijui alivutika nini na mimi. Ndio. Kwa siku ya pili yake gari Benz inakuja pale na namba na sio inahitajika kwa Mikocheni kwa Nyerere naitwa. Ndio. Basi alita tukakaa kule kama saa moja kuzungumza. Karudi siku nyingine tena yeye akaja kwangu tu kwa mambo ya kiroho. Ndio. Pale kapata mshtuko ile kwa mambo ya kiroho. Kwani baba, mara ya kwanza Mwalimu Nyerere alipokuita Mikocheni, ni jambo gani hasa mlizungumza? Mikocheni kule. Ndio. Basi nikazoea, lakini baada ya muda mfupi tena, ndio, sikukaa muda mrefu, nikaa kama mwaka tu, ndio, ikabidi sasa pale nihamishwe kwenda Magomeni. Ndio. Kwa sasa Kiswahili. Sasa pale kidogo naona nikafurahi zaidi kwa sababu kuna maisha maganisha Kiswahili, sababu wengine Kiswahili mnazoea. Ndio. Basi nikakaa Magomeni kwa kama miaka mitatu. Baada ya kukaa Magomeni miaka mitatu, parokia Pugu sasa, ambayo ndio wali kama padre ambaye alikuja wakati ule ndio Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa kwanza, mapadre wake Polish wale. Ndio. Wakakaa pale. Basi ilitokea nini sielewi, lakini wakaondoka kote ghafla. Sasa ikaonekana Pugu kuna padre. Sasa ikabidi nikashikilie kule Pugu. Ndio. Nikaenda kushikilia Pugu. Na mimi ndo baba yangu wa kwanza kuzaliwa kufika Pugu. Kwa tuna Pugu naisikia na sifa shule nzuri, nikafikiri Pugu ipo mbali sana. Kumbe liko ndani ya Dar es Salaam. Ni kilomita kama 12 kutoka pale St. Joseph. Ndio. Ndio kakaa Pugu. Angao kimazingira ni kwa duni, unatoka parokia ambapo kwa tule mchango wakati ulikuwa 500 shilingi 500, wangunda parokia mchango shilingi 40. Kutoka 500 mpaka shilingi 40 kukaa kule. Ndio. Sasa maisha yalikuwa mabadiliko yalikuwa mgumu. Ndio. Lakini kwa sababu mazingira kwa polipolini ile shule wanafunzi, basi kazi wale bado kijana kwenda kupata na walimu, maisha kajipa tu. Ndio. Lakini baada ya muda mfupi tena Makapchuo kaichukua Pugu, nikakaa muda mrefu. Ndio. Nikaondoka mwaka 80, nikaondoka nikakaa St. Joseph kwenye idara sasa ya elimu sasa. Kama mkurugenzi wa elimu wa jimbo. Idara ya elimu pale. Sio mkurugenzi, ilikuwa kama katika ofisi ya mkurugenzi nimepata baadaye. Ndio. Sasa nilikaa St. Joseph mpaka kama miaka 15 pale. Ndio. Kuanzia mwaka 80. Pale St. Joseph. Nikishirikia kusaidia parokia na mambo ya elimu kwa Sunday school. Ndio. Baada nikashikilia pale kwa miaka 5 mwishoni. Fadha mkurugenzi alikuwa Kiwoli pale wa Moshi, ilibidi aondoke. Ndio. Sasa baada ya miaka 15 Mwadhama Polycarp Pengo tulipokea kuja Dar es Salaam mwaka wa kwanza mwaka 1990 mwezi Mei. Ndio. Sasa mimi pale ndio tulimpokea pale. Kwa mara kwanza paroko alikuwa Padre Messetus, Padre msaidizi mmoja alikuwa Henry Kobukale na mimi. Ibisa tu kama kinyumba. Ndio. Tukampokea sisi, makali alipangwa kae pale pale. Ndio. Wakati akiwa askofu mkuu mwandamizi. Alikuwa askofu mwandamizi. Baada aje alikuwa kama jamii yetu sasa. Ndio. Kwa hiyo basi akaanza angalia alishalifahamu mapema, lakini kama padre kama askofu ndio tukaa pamoja. Na Mungu alipomjalia mwaka 1992 ndio alipata madaraka ya jimbo kuu Dar es Salaam kwa askofu mkuu wa Dar es Salaam baada ya Rugamba. Ndio. Sasa yeye baada ya kupata tu akujikaweza sana, akasema kuna haja kuanza nyumba ya malezi. Wakati ule Tanzania ilishaamua kwamba
watu wasimaze shule form 6 amani kwenda moja kwa moja seminari, wakae mwaka mmoja wa malezi wazoezoe. Basi mimi ndio nikachaguliwa kwa mlezi wa kwanza, nikaa pale St. Joseph kwenda Mtongani. Mtongani hapa siku hizi inaitwa Kunduchi, kwa nyumba ya walezi. Basi ilikuwa ngumu, unatoka pale kwa wanafunzi, unakuwa nyumba ya walezi, wanafunzi 5, nikaanza na 5 mnakaa pale pamoja. Baadaye kwa sababu bado kijana nikazoea nikaifurahia. Basi baada ya miaka 3 katika mabadiliko kwamba Chang'ombe baba Shauna alikuwa ndo paroko kwa tule asaenda masomoni. Sasa ilikuwa mimi pale mabadiliko nitoke pale nende Chang'ombe kwa paroko wa Chang'ombe. Ni mwaka 98 huo. Ilikuwa mwaka 1995. 95. Kwenda Chang'ombe kwa nikakaa Chang'ombe kama miaka 3 hivi. Baada tena kuonekana tena mabadiliko kutoka mabadiliko kulitokea kama matatizo fulani, basi kuonekana sasa kuhamishwa kutoka pale Chang'ombe kwenda Pugu. Unarudi tena Pugu kwa mara nyingine? Pugu mara ya pili, sasa Pugu mara ya pili. Ndio. Sasa ya pili kwenda pale kidogo ndio kama ni adhabu kwangu mimi. Ningepokea maskini barabara mbovu. Hata pale alikaa pale ndani alichoka, hata parokia hakuijali. Ndio. Sababu kuna pale maisha yalikuwa maisha magumu Pugu. Lakini hata hivi nikasema na upadri upende mimi mwenyewe. Ndio. Na basi akanipata nguvu, na nashukuru Mungu. Nguvu alipatia Mwenyezi Mungu, kweli nilipata mafanikio kubwa. Hata Pugu leo kisa historia yangu, mafanikio yote ya Pugu yalifikia pale jinsi nilivyojitoa mimi Pugu. Ndio. Na kutembea pale vote zile moto ule Chanika, Mvuti mule, Mulapi, Kisarawe, mote kule kwenda bidii tunakwenda kwa jenga mpaka wakapata ule utambulisho wale kajiona pale kwa Pugu. Ndio. Sasa sijui tena mambo ya Mungu ikatokea tatizo za Pugu. Lilishirika umoja wa watawa wa kiume le wakachagua Pugu sawa bali pa kuwasaidia mapadri ambao waathirika katika mambo ya ulevi. Basi wakachagua Pugu, na watu wa kwanza kuongoza wakachagua Makapuchini. Ndio. Basi Makapuchini bila waende Pugu, kwa askofu akawatolea sasa kama nakwenda Pugu Makapuchini. Na hiyo parokia kwetu si jimbo. Basi na nyinyi padri wa Ukonga pale ahamie Pugu, na hiyo ule Pugu ahamie Ukonga. Ndio. Mwaka gani huo father? Sasa wale kule kwa mwaka 2000. Ndio. Mwaka wa Jubilei kuu. Sasa pale nilipohamia sasa Ukonga. Wakati huo una miaka 25 ya upadre tayari. Mwaka ndio natembea miaka 25 ya upadre. Ndio. Na maisha kwa Ukonga yenyewe angali kuambia kile kwa kidarasa lake bado ilikuwa bado chini sana. Ndio. Sasa insa nguvu alipatia pale Ukonga, na Mungu alinipatia neema zake, nikajitoa samaki. Ilikuwa ni eneo kubwa, kwa mfano kama Vigango kwenda vile na hapo ni ukumelezi ule wote Ukonga, kuna kule Kitunda, baada kule Mwanagati, Magole, moto ilikuwa Kitunda kule. Ndio. Ilikuwa Ukonga. Tukakaa tukafanya juhudi, kwa Mungu akanijalia tukalipokwenda tukipandisha parokia, baadaye ikafahamika sana Ukonga kwa sababu mbinu zilizotumia kushirikiana na watu na nini kulifanya parokia yao ile. Basi ikapata mapinduzi makubwa, Ukonga ikapanda juu. Na baada huu bahati nzuri ambayo kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu sasa Kitunda sasa ambaye kama mmoja nikipenda sana nipenda, basi na ikafanyika kwa parokia. Lakini mfikiri ningepeleka Kitunda, lakini akapeleka pande mwingine kaendelea mikukana Ukonga kwa Kitunda kama parokia, na ikachukua majukumu ya parokia ngo vya kule saa kama Magole, Mwanagati na kule kwa chini ya Kitunda. Na mimi kabakiwa na Ukonga, nikabaki kwa sasa siku hizo parokia kama ya kigango cha sehemu mji mpya Lelini. Na basi tutatuma kwa sasa na kule Bomba Mbili Kipunguni hiyo Mongo la ndege na nini kabaki hivi, tukaenda mpaka baadaye tena inakuwa viparokia kule hadhi na nini. Basi ilipofika mwaka gani sasa kumbuki sasa
Askofu Ruwa'ichi sasa akapata ile uongozi katika 2020. Ndio. Basi katika 2022 akafanya neema kadiri yake alivyoona, akafanya mabadiliko. Katika mabadiliko mimi akainaondoa pale. Ndio.